Wadau wa elimu, kamati ya usalama ya Malindi na benki ya Equity wamewaonya wanafunzi na hasa wale wanaopokea ufadhili wa masomo kupitia benki ya Equity kuzingatia nidhamu shuleni ili kuepuka kufukuzwa na kutokamilisha masomo yao. Haya yalizungumzwa wakati wa kongamano la wanafunzi wanaofadhiliwa na benki ya Equity na washikadau wengine wa elimu mjini Wadau, kaunti ya Kilifi. Kulingana na mkurugenzi wa kitengo cha dijitali benki ya Equity Geoffrey Kamau, jumla ya wanafunzi 1037 wamefaidika na ufadhili huo kote nchini kupitia benki ya Equity, serikali ya kitaifa na benki ya dunia. Kulingana na Kamau, benki hiyo na washirika wake tayari imetuma takriban shilingi bilioni 2 kufadhili masomo ya wanafunzi maskini kote nchini. Spent about 2 billion, but of course it's not just Equity alone. We have partners like the World Bank and the government, amongst others, so MasterCard. So that is how we bring this together. When we take a child, we do not just pay the school fees, we also pay the full upkeep of a child until they complete their education. Elimu scholarship, wings to fly. Mtoto akifukuzwa ama mtoto ajaribu kubadilisha kutoka kwa shule moja ama ingine, na sio program officials wameipanga, hiyo imekatariwa. Ukifanya tu hivyo, mtoto akijaribu kujitransfer from one school to the other, hiyo ufadhili ambayo alikuwa amepewa inaondolewa mara moja. Na ikiwa wewe ni kijana au msichana ulifanikiwa kupata mradi huu wa elimu scholarship, ni kwamba ujitolee uhakikishe unafanikisha elimu lako ili kusudi kesho uweze kuongoza katika masomo.